ukubwa, kesho tunaenda maandamano. Monday, maandamano. Tunaenda maandamano. No. Monday the 20th is a working day. But the sad breeze, you know, tomorrow we should go for demonstrations. Tumechoka bwana. Ama, we, mtembei. Ah, si mtembei. Natembeya. Uko na ujumbe gani, utatuambia nini? Si tuende sisi. Fanya hivyo ni tabia mbaya tu. We, tunakujua tu. We ni mkali. We ni mkali sana. Wale ambao wanasema Natembeya ni mkali, sio kwa namna gani. Hiyo sio kweli. Hiyo sio ni ukweli bwana. Ulikuwa unakazia watu wapange ukiwaambia itakuwa ni wakora. Ama niache wachakoya. Wachakoya. Sema ukweli kabisa. Nasema ukitaja jina bangi wewe ni mkora. Ukiona zile nyinge zi... Azra. Unajua baba anapanga maandamano. Na hachaanza chuzi. Unajua ni miaka gapi amepanga maandamano. Amepanga kwa miaka 40. Unajua ni kwa nini amepanga maandamano? Wakenya wanaumia kwa sababu ya njaa. Wakenya wanaumia, nisemacho usivumi. Imewalemea njaa uko sawa uchumi. Muhimu kuambia muokoe ukemi. Watu analia njaa, maisha sasa ni ghali. Makofi. Nyinyi wenyewe tu. Wakenya wanaumia kwa sababu ya njaa. Lakini kuna sababu moja inafanya njaa inaongezeka hapa Kenya. Kuzaana kila wakati. Hamtaki kufanya family planning. Kama kaunti moja tu ambayo tunaijua hapa. Unajua ni kaunti gani? Ronyangabu. Siwabia. The county ambayo iko na highest birth rate. 8 years consecutive. Ili watu kuzaa ni zaidi kwa mwaka nane. West Pokot. It is the record. Wacha mimi ni divorce bwana. Hii maneno ni ngumu. Anasema they want to divorce her wife. Na mbibi ameenda pali hata karibu anasaa karibu. Ayo ni matuzi bwana. Ayo ni matuzi. Mjamaa ulikuwa wapi nikituziwa hivi? Nilikuwa office of president inaitwa OP. Nilikuwa kunywa chai na mate yangu. Mimi basi nama na kuacha hapa bwana. Wewe si niache uende kunywa chai. No. Hakuna mahali mtaenda, tuko pamoja na nyinyi pamba tupamba mpaka Yesu arudi. Vitu vyote viko ghali, zimetushinda gharama. Hata mlo wa ugali kuwa afford ni ngoma. Na mafuta ya samlia tuwezi kuyapima. Watu wanalia njaa, maisha sasa ni ghali. Karo za watoto shule zimekuwa changamoto. CBC ndio ile metuchapa mkongoto. Mebidi tule kapile nyumbani pana msoto. Watu wanalia njaa, maisha sasa ni ghali. Mwadhama Raisi Ruto, watu wanakulilia. Wapunguzie majuto mwenye kwenye bei za bidhaa. Hiki ni kivangaito wa Kenya wanaumia. Watu wanalia njaa, maisha sasa ni ghali. Japo pana matatizo, tudumishe ni amani. Umoja wetu ni nguzo, ni mwenge humu nchini. Toeni hivyo vikwazo tuipate afueni. Watu wanalia njaa, maisha sasa ni ghali. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutazama video hii ambayo nimekuandalia. Naomba ikiwa imekufurahisha subscribe hapo chini kwa YouTube channel ili tuendelee kukuletea video mzuri kama
hizi na zingine ambazo siko njia. Asanteni sana kwa kunitazama.